Na hizi ndizo kauli ambazo wanawake hawapendi kuambiwa. Blaza, yani kama una uhitaji mkubwa sana wa huyo mwanamke kwenye maisha yako ambaye uko naye sasa hivi kwenye mahusiano, chunga sana usimwambie hizi kauli. Ni mbaya sana. Hawapendi kuambiwa hizi wanawake. Hizi kauli wanawake hawapendi kuambiwa hata siku moja. Narudia tena, hawapendi kuambiwa. Yani huyo mwanamke hata kama anakupenda vipi, anakuheshimu vipi, hata kama unampa pesa, ukimwambia hizi kauli, anakuacha. Namba moja. Yani wewe ni mzuri ndio, lakini huna maajabu yoyote kitandani. Wewe ni sikatai, una sura nzuri, shape unayo, muonekano mzuri, lakini kitandani huna maajabu yoyote. Yani mimi nilipokutazama na kuangalia nikajua wewe ni nyumbulikaji, mtoto mzuri, mtoto unajua mambo ya ndani. Ovyo. Yani mwanamke muda mwingine unakuwa umelala kama umekufa mpaka nakupiga pa, nafikiri umekufa kumbe uko hai. Mwanamke anatakiwa unyumbulike, ugune miguno Sasa wewe mwanamke uko kimya tu kama gogo, yani kama maiti. Yani maajabu zilo, kama gogo kitandani likikaa una maajabu yoyote. Ukiambia weka chuma mboga unakaa kama ng'ombe anakula majani. Weka kifonja mende ndo kabisa unakufa. Mwanamke gani kama gogo bana, mpaka muda mwingine ashtuka nafikiri umekufa. Usimwambie hivyo mwanamke. Hiyo kauli inawaumizaga sana wanawake. Ni heri ukamwambia baby, leo umejitahidi sana. Yani nimeenjoy, nimeburudika. Ila sema nini? Haujafika viwango ambavyo mimi nataka. Jitahidi kidogo uongeze. Unasikia? Jamani baby kweli. Asante kwa kuwa umeenjoy. Nitajitahidi. Lakini sio unamuongea kwa kumchana. Yani muelekeze taratibu, ataelewa. Usimwambie hivyo kwa fujo. Namba 2. Hivi unajua mke wangu kabla hatujaoana nilikuwa na mtoto nje. Nilikuwa nimeshazaa nje ya ndoa. Hii kauli wanawake hawapendi kuisikia hata kidogo. Na watoto nje au nina mtoto nje. Hawapendi. Kwa nini ukumwambia mwanzo unakuja kumwambia katikati ya ndoa? Ungemwambia mwanzo uone atakubaliana na hilo. Unakuja kumwambia katikati ya ndoa. Ungemwambia mwanzo ajue kabisa naolewa na muhuni, naolewa na malaya ambaye alichelewa kuzunguka akazalisha wanawake wengine. Kwa hiyo naingia kwenye ndoa na muhuni. Lakini sio unamficha unakuja kumwambia katikati ya ndoa. Hii kauli wanawake hawaipendi hata kidogo. Na mtoto nje ya ndoa. Inauma. Namba 3. Nataka kuongeza mke wa pili. Hii kauli wanawake hawapendi kuisikia hata kidogo. Kwanza unasemaje? Unasema? Unataka kuongeza mwanamke mwingine? Ina maana mimi nina mapungufu gani mpaka unataka kuongeza mwanamke mwingine? Kwa sababu unapotaka kuongeza mwanamke mwingine ina maana huyu wa mwanzo ana mapungufu. Kwa hiyo wanawake kauli hawapendi kuisikia, nataka kuongeza mwanamke mwingine wa pili. Mitala. Wanawake hawapendi. Hawapendi hata kidogo. Namba 4. Sina hela. Hii kauli wanawake ya sina hela hawaipendi blaza. Ndoa bila hela yani ni uongo. Utamfanya tu mwanamke awe malaya bure. Ndoa bila pesa. Hapana. Kila siku sina hela, mwanamke akiomba sina hela. Ni heri ukamwambia mke wangu nipe muda. Mke wangu nipe muda. Mimi nitakupatia hiyo hela. Lakini sio unasema sina hela. Sina. Yani sauti fulani hivi ya ukali kama ya kumkashifu, kama ya kumkataa. Sina hela. Blaza, unataka kumfanya mke wako awe malaya? Mwambie mke wangu sina hela. Nipe muda kidogo. Wiki ijayo nadhani nitakupa. Utasikia, sawa mume wangu. Na nyinyi wanawake acheni ubishi, hela ngumu, washamba nini nyinyi? Mwanaume anapokuambia sina hela muelewe. Mpo kwenye ndoa mvumiliane, msaidiane. Lakini sio mwanaume akwambia sina hela ubasi ushaanza kugawa utamu nje. Malaya mkubwa wewe unayetoka nje ya ndoa, mwanamke kahaba wa kuzimu. Tulia ndani ya ndoa yako. Muombe mmeo afanikiwe, sio mume wako akwambia basi sina hela, ushaanza kulala lala huko unakojolewa kijinga na wanaume wengine. Shamba mkubwa wewe. Unaiharibu ndoa yako. Huenda mume wako hafanikiwi, hana pesa kwa sababu wewe unakusanya laana, unakuja kulala na mume wako. Zile laana zinamharibia uchumi wake. Tulia kwenye ndoa. Muombe mmeo. Wewe ndo mwanamke uliyeishika ndoa. Allah. Namba 5. Wewe ni mzuri ndio, lakini uzuri wako hauwezi kumzidi Salma. Yaani sikatai mke wangu au mpenzi wangu, wewe ni mzuri ndio, lakini hauwezi kumzidi Salma. Salma ameumbika. Ana shepu. Mtoto ana kalio. Mtoto mke wangu unajua Salma kaumbika. Hiyo kauli wanawake hawapendi. Yaani unamsifia mwanamke mwingine mbele yake. Hiyo kauli hawaipendi hata kidogo. Usije ukafanya hivyo hata siku moja, utampoteza huyo mwanamke. Salma ana shepu, yani anavutia, kwanza anang'aa ukimwangalia, yani wewe mwenyewe unavutia. Blaza, usimwambie hiyo kauli mwanamke, unamuumiza. Utampoteza kama kweli una uhitaji na huyo mwanamke. Usimlopokee mambo kama hayo mbele yake. Inawaumiza, inawatouch the spirit. Namba 6. Usinipangie cha kufanya. Au usinipangie ratiba. Hii kauli inawaumiza sana wanawake. Usinipangie cha kufanya bwana wewe. Mimi ni mume wako. Usinipangie cha kufanya. Unanipangiaje narudi ninavyotaka? Mume wangu kwani sikupangie? Yaani chochote utakachotaka kufanya unafanya. Mimi si msaidizi wako. Msaidizi ni kama ni mtu anayekamilisha. Sio mtumwa. Msiwafanye wanawake kuwa watumwa. Hao ni wasaidizi. Sio nampelekesha tu mwanamke jinsi unavyotaka, unarudi unavyotaka, unakula unapotaka, unalala. Hapana. Mwanamke ni kama msaidizi, anasaidia. Yaani ni kama rais na msaidizi wa rais. Sio mtumwa, msaidizi. Mmesikia nyewe washamba nyewe mnawatesa wake zenu, mnawahangaisha wake zenu. Mnatafuta pesa wanawake wanawavumilia, mkishapata mnaanza kutafuta malaya nje.
Washamba wakubwa nyie. Yaani unaanza kulikula na limalaya huko hajasaidia chochote, unamwacha yule mama nyumbani na watoto anahangaika. Unalipia kodi limalaya la nje. Watoto kule unawalipia kila kitu. Watoto wa malaya. Unamwacha mkeo anahangaika. Pendeni wake zenu, acheni kusema usinipangie ratiba. Acha ujinga wewe. Mke wako asikupangie ratiba kwa sababu gani? Mke wako akisema rudi saa 3, saa 3. Ala. Hiyo kauli inawauma sana. Usinipangie ratiba. Au utasikia mimi siwezi kumuomba mwanamke msamaha bwana. Mimi muombe mwanamke msamaha? Simuombi mwanamke msamaha. Hiyo kauli wanawake hawapendi. Yaani ina maana hata kama akinikosea kiasi gani hawezi kuniomba msamaha kweli? Mimi si binadamu. Blaza, muombe mwanamke wako msamaha. Wanawake ni wepesi sana wa kusamehe. Usiseme na nyie wanawake, ukiona mwanaume amekukosea, alafu mara kaleta soda, mara kununulia chipsi, mara kufanyia surprise, ujue ndo anaomba msamaha hivyo. Wewe mwambie nishakusamehe bwana. Sisi kweli ni wagumu kutamka neno nisamehe, ila huaga tunatumia hiyo chance kuleta vizawadi. Kwa hiyo muwe mnatusamehe. Mkiona tunaleta vizawadi, tunaomba msamaha. Namba 7. Rudi kwenu. Rudi kwenu. Yaani kila mkigombana na mke wako au mpenzi wako, rudi kwenu. Rudi sikutaki. Rudi kwenu bwana. Wewe vipi bwana? Hiyo kauli ni mbaya sana, usimwambie huyo mwanamke. Yaani kila mkigombana rudi kwenu. Usimwambie hivyo. Namba 8. Wewe huna faida kwangu. Univutii. Huna lolote. Kazi yako ni kula tu hapa nyumbani. Yaani umekaa tu kazi yako ni kula. Univutii kwanza, yaani huna lolote wewe mwanamke. Blaza, hiyo kauli ni mbaya sana kwa mwanamke, usije ukasubutu kumwambia kama una uhitaji mkubwa kwenye maisha yako. Huna lolote, univutii. Kazi yako ni kula tu, huna kazi yoyote zaidi ya kula tu, umekaa tu hapa. Blaza. Hiyo kauli inawauma sana wanawake. Namba 9. Nimekuchoka, sikutaki. Sina hisia na wewe kwanza. Naona kama nalalaga na mwanaume mwenzangu tu. Yaani nikilalaga na wewe mwanamke, naona kama niko na mwanaume mwenzangu tu. Huna lolote. Blaza, unamwambia hivyo mkeo kweli? Inauma. Namba 10. Sitaki unifuatilie. Sitaki kufuatiliwa mimi, sitaki. Sitaki kabisa kufuatiliwa, sitaki. Achana na simu yangu kabisa. Achana na simu yangu. Usishike simu yangu. Umenisikia wewe mwanamke? Ukome kushika simu yangu. Utakuja kufa na pressure. Usishike hiyo simu. Wewe. Sitaki unifuatilie, sijui nimelala wapi, sijui nimefanya kazi gani, sitaki. Blaza, unamwambia hivyo mkeo au mpenzi wako, sitaki unifuatilie, usishike simu yangu. Hiyo simu ina nini? Wewe na huyo mpenzi wako mnapendana, mnaaminiana. Hiyo simu ina nini mpaka unakataza? Kahaba wewe, malaya wewe, unakataza simu ina nini? Samba mkubwa wewe. Lione kwanza na bichwa lako. Chevu. Namba 11. Huna lolote wewe. Yaani wewe mwanamke huna lolote. Bila mimi uwezi, utoboi. Na siku nikija kufa sijui familia yani utaipeleka wapi? Huna lolote wewe, huna. Yaani bila mimi wewe mwanamke utoboi. Utoboi hata kidogo. Blaza, hizo kauli ndo uchunge, usije kumwambia mwanamke hata siku moja. Hizo kauli ambazo nimekutajia ni mbaya, zinauma, zinagusa mioyo yao. Please, waheshimuni wake zenu. Mliwaoa mkawaambia mnawapenda. Wewe kama umepata kamchepuko nje, huko, lakini ukirudi ndani heshima irudi. Wewe chepuka huko, fanya umalaya, fanya ngono, fanya zinaa, lakini ukirudi kwa mke wako heshima irudi. Na upendo wa mke wako uje nao. Lakini Biblia inasema mtawezaje kuwatumikia mabwana wawili? Huwezi kutumikia vitu viwili kwa wakati mmoja. Lazima utakipenda hiki na utakichukia hiki. Ukiona umeanza kupenda malaya wa nje, ushaanza kuwatamani, ujue ndo dalili ya taratibu kuanza kumchukia mkeo. Zuia hiyo sana, zuia ya kwanza kuwatamani malaya wa nje. Ukianza kuwatamani na kuwapenda malaya au wanawake wa nje, ndo chanzo cha kuanzisha ugomvi ndani ya ndoa. Sasa hivi watu kuwa na michepuko, kuwa na nini kwenye ndoa ni kitu cha kawaida. Ndio maana mmebeba laana. Hamfanikiwi, hamfanyi lolote kwenye maisha kwa sababu mmevunja viapo ambavyo mlikula kwenye ndoa ya kwamba nitatulia na huyu mmoja mpaka kufa. Lakini baada ya kuingia kwenye ndoa hiyo kauli mnaivunja. Mungu anawapiga kwa sababu mnavunja viapo vyenu ambavyo mlikula mbele ya Mungu. Ndio maana maisha yenu ni mabaya. Mke anachepuka, mume anachepuka. Mnashangaa, mnateseka, familia inateseka, nyinyi wenyewe mnateseka, hamuelewi chanzo ni nini, pesa haziji, mafanikio hayaji. Kwa sababu gani? Mmevunja viapo. Mnaichezea ndoa, mnachezea kiapo ambacho mlikula na Mungu. Mmoja wenu kati yenu akitoka nje ya ndoa ameshaharibu kila kitu. Hakuna kitu mtafanya kwenye ndoa. Tulieni kwenye ndoa. Kubalianeni wewe na mke wako ya kwamba hata ulale na mwanaume wa aina gani, utamu ni ule ule, utaendelea kutafuta. Hata ulale na mwanamke wa aina gani, utamu ni ule ule, utaendelea kutafuta. Shetani anajua nyie, wewe na mkeo, mkikubaliana, mkawa na nia moja, mkawa na lengo moja, mtafika mbali. Na ndio maana anawavuruga, msikubaliane. Huyu azini huku, azini huku. Huyu amfyonze, ampige mwenzake, amtukane, amkejeli, amchukie, amnunie. Biblia inakataza kununiana. Hata sadaka uruhusiwi kutoa ukiwa umemnunia mtu yoyote yule. Mkipendana wewe na mke wako, nia yenu ikawa moja, lengo moja, akili moja, wazo moja, makubaliano aina moja, mtapiga hatua kubwa sana kwenye maisha. Hampigi hatua kwa sababu nyie ugomvi kwenu hauishi. Makelele, michepuko, kuzini nje ya ndoa, unaliwa huko ovyo ovyo, mwanaume unakula ovyo ovyo huko, alafu mnarudi ndani na mikosi, mnarudi na laana. Familia gani mnaongoza nyie? Washamba wakubwa nyie, mnadanga huko, mnafanya uzinzi huko, alafu muongoze familia huko. Mkija kufa mjue mmeacha familia ya makahaba, ya malaya. Yaani wewe jinsi ulivyo na watoto wako watakuwa hivyo hivyo. Shamba mkubwa wewe. Familia ya mashoga hiyo ambayo mnalea nyie, mnazini ovyo huko nje.
Familia gani mnalea nyinyi? Ya mashoga labda ndo mnalea. Alafu yakirudi ndani alifanya nafokea watoto. Watoto gani? Mzizi mkubwa wewe. Unafokea watoto waache uzinzi wakati wewe mwenyewe ni lizizi liasherati, lizazi lihuni. Alafu unajifanya unatunza eti watoto. Malaya wewe. Acheni zinaa, zinaa ni mbaya inaua maono na mafanikio. Allah. Waone kwanza. Muone kwanza. Unajifanya mwaminifu kwa mumeo. Unajifanya mwaminifu sana lakini una mchepuko nje, unalala nje. Unaenda huko unapanuliwa ovyo alafu unarudi ndani unaanza kusema mume wangu anakibamia. Wewe umeacha size ya mmeo, umeenda kutumika na size zingine. Utaachaje kumuona mmeo anakibamia? Umeenda umekutana na huko wanaume wanalala, wanatumia madawa ya kujiboost. Wanakutumia huko masaa mengi. Mume wako hawezi kulala na wewe masaa mengi namna hiyo kwa sababu kashakuzoea kwanza cha kwanza. Hata akiondoka anajua nikirudi nitaikuta. Kwa hiyo kuna hali ya mazoea kukuzoea. Sasa wewe unaenda kulala na hao watu ambao wanaibahatisha siku moja moja wanaikomesha kweli kweli. Alafu unaanza kutaka na mmeo awe kama wewe. Unaenda na kuingilia huko hadi kinyume na maumbile, unarudi ndani ya ndoa. Ndoa gani wewe mwanamke ambao uko nayo malaya wewe? Unajifanya mwaminifu kwa mmeo. Lakini wewe ni hovyo. Unajifanya mwaminifu kwa mkeo, lakini huko una wanawake wengi, umewazalisha wanawake huko nje. Alafu unarudi ndani ya ndoa. Watoto wanakusalimia shikamoo. Shikamoo ya nini mshamba wewe? Hufai hata kusalimiwa shikamoo na watoto. Tu, unanuka laana na mikosi. Mnanuka uzizi. Ndoa inanuka laana. Yaani ndoa imechafuka. Wote mnazini, baba anazini, mama anazini. Ndoa gani nyie? Ndoa gani? Mnamdhalilisha tu Mungu, hamna lolote. Mnamkosea Mungu nyie. Hamna ndoa hapo. Yaani mmeoana lakini ni kama wapangaji wawili wanaishi chumba kimoja. Makelele kila siku, ugomvi kila siku, mke wako unamtukana, mkeo unamdharau, mume wako unamdharau, mume wako unamuona mume wako kama siji kimjusi. Mmejazana dharau nyodo. Ndoa yenu haina Mungu. Ndoa yenyewe mlijenga kwa uzinzi na uasherati. Baada mtubu, mnaendeni mkatubu, muombe msamaha. Mumrudie Mungu, ndoa yenu itakaa salama. Mkatubu, Mungu kweli tulifanya uzinzi. Hatimaye tumerudi kwako. Hatimaye Baba tumekurejea. Yesu tusamee, turehemu. Ponya ndoa yetu. Na muachane na uasherati na uzinzi, muachane na tamaa. Mtafute Mungu na pesa, muache umbea. Muaminiane, kila mmoja anagusa simu ya mwenzake. Lakini sio kwa namna hiyo mnavokimbizana huku na huku. Hamna mafanikio, mna miaka 10 kwenye ndoa lakini hamna mlilolifanya. Hakuna. Kwa sababu gani? Mnachiti. Mnazalauliana ndani, hamna umoja. Mwili gani nyinyi ambao walisema eti sisi ni mwili mmoja? Mwili mmoja nyinyi, mwili mmoja nyinyi. Mna mwili mmoja nyinyi wa shamba nyinyi. Kila siku dharau tu zimejaa ndani ya ndoa. Badilikeni, heshimuni ndoa. Heshimuni viapo. Mmekula viapo mbele ya Mungu, mbele ya madhabahu na mbele ya watu. Mnakuja kuvunja kiapo kijinga. Ndio maana mnalaana, mna mikosi. Watoto wenu ghafla tu wamekuwa mashoga. Mnapigwa na Mungu. Hamkumbuki. Mungu anawapiga, anawakumbusha kwamba ndoa mnaichezea, ndoa iendeshwe hivyo. Lakini nyinyi hamuelewi. Mrudieni Mungu. Wewe mwanaume unayetoka nje ya ndoa, tulia. Na wewe mwanamke unayetoka nje ya ndoa, tulia. Sio mmeo akichiti na lazima na wewe uchiti. Muombee, muweke mikononi mwa Mungu. Na wewe mwanaume, muombee mkeo. Acheni umalaya. One kwanza. Usisahau kusubscribe japokuwa umekula kichapo.